toretin nebo serkali Farouk Kibet kole nyolu en anan nyolu keisto en chokinet en boisiet konetik che kokiborenji kosuldaen konetisiet nebo kipsomaninik kokago anan kokagomuch koyai maiywek komwa Farouk Kibet kole mayani serkalitab emoni anan makikochin chomchinet kong'em boisiet ak aldaet noto bo maiywek che mayonotin kong'em sobet noto nebo kipsomaninik. Na mimi nawahakikishia jambo moja, hawa watoto wenu watakuja kuwa katika ramani ya nchi ya Kenya vile Kingi yuko sasa. Maneno ya pombe zitutaanza kukemea kabisa hapa, na njia ya kukemea pombe ni wakati watoto wanaenda kusoma. Hata yule kijana umesikia alishinda juzi, yule alishinda Eliot, ametoka hapa Tolile, si ametoka hapa? Na mimi nakuhakikishia wewe utakuja hapa ukifanya sherehe ya watoto wetu. Na mimi natoa changamoto kwa nyinyi watoto shule, musome na mujifunze pia kufanya activities kwa shule. Munajua huko ngambo watoto wanasoma university na wanakimbia, they earn dollar na wanakimbia kwa shule. So sio tu masomo peke yake, nataka pia na nyinyi muanze kufanya mazoezi, so that wakati mnakimbia hapa mnapata pesa kidogo ya uniform. Nimepanga mwaka huu vizuri sana kwamba watoto wakifaulu tuwalipie school fees, ndio next year watoto wasihangaika hapa hii area. Na vile rais anataka ni kwamba sehemu hii ni lazima watoto wasome vizuri. Kama kuna mwalimu Right, it's a challenge in the case to engage not on get a kinetic account.